William Ruto ametoa wito kwa taasisi za kidini kuchukua msimamo kuhusu mustakabali wao wa uongozi humu nchini. Ruto ambaye alikuwa amehudhuria warsha ilioandaliwa na muungano wa makanisa ya kiievanjilisti EAK hapa jijini Nairobi, akionekana kulitaka kanisa kutangaza msimamo wao kuhusu wanayemuunga mkono kwa nafasi ya urais. Warsha hiyo inalenga wawaniaji wa urais ili mradi kupata hoja na ajenda zao kwa Wakenya kwenye uchaguzi mkuu ujao. But the Bible says you are either warm or you're cold. You can't be somewhere there. I don't know which part of the scripture is neutral. You know? Maybe I need to be schooled, you know? The centrality of our religious institutions, the centrality of the church in making sure that we have a country that has morals. The influence of our religious institution in our education is very important. The church must take sides. Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi mno, na kama nilivyo kuarifu mwanzoni.